Sasa moja ya kitu ambacho Mandela alikwenda nacho katika nchi ya Afrika ya Kusini baada ya kupata uhuru 1994, ukisoma kwenye kile kitabu cha The Long Walk to Freedom ambacho Mandela amekiandika, moja ya kitu ambacho alikiandika Mandela ni kwamba tuna kila sababu ya kuunganisha umoja wetu bila ya kumbagua mtu kwa rangi yake, bila ya kumbagua mtu kwa kabila lake, bila ya kumbagua mtu kwa utaifa wake. Hiyo ni moja ya slogan ambayo Mandela aliingia nayo alipokuwa anakwenda kuiongoza Afrika ya Kusini. Na ndio maana unaona kilipatikana kitu kinaitwa apartheid, yalipatikana maridhiano ya kitaifa baina ya watu weusi na makaburu. Iliundwa kamati maalum ya maridhiano ikiongozwa na mtu mmoja alikuwa akiitwa Desmond Tutu, askofu mmoja na bishop mmoja kule Afrika ya Kusini, ana heshima kubwa sana. Ndio aliendesha ile kamati ya maridhiano baina ya makaburu na watu weusi wa Afrika ya Kusini, na mwisho wa siku wakaridhiana, wakawa wanaishi mahala pamoja wa Afrika ya Kusini. Sasa baadaye ile dhambi ikawa inaendelea, watu weusi sasa wanaanza kuwabagua watu weusi wenzao. Sasa Uislamu unakataza kile kitu, kubaguana kwa mataifa ama kiukanda, kwamba bwana, hapa watu wa aina fulani hawaruhusiwi kuja hapa katika taifa letu. Uislamu unakataza jambo kama lile. Kuna udongo mweusi mfinyanzi, kuna sehemu nyingine ukienda kuna udongo mwekundu kama hivi, rangi fulani ya kahawia. Yaani Mwenyezi Mungu namna alivyomuumba mwanadamu, udongo wake umechukua sehemu tofauti tofauti. Na ndio maana unakuta katika kizazi cha wanadamu baadaye wakatokea watu weusi sana, kwa sababu ukienda maeneo ya Sudani ya Kusini, ukienda kuna watu weusi kweli kweli. Yaani mimi unayeniona hapa ni mweusi, lakini kuna watu wamenizidi mara 10 yake, weusi kweli kweli. Ukienda Ulaya utakuta kuna wazungu, lakini ukimtazama weupe wake mzungu, ukitazama na weupe wa Mchina haufanani. Ukitazama weupe wa Mchina na Mkorea haufanani. Ukitazama weupe wa Mhindi na Mwarabu haufanani. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanadamu, kwamba mwanadamu ameumbwa na udongo tofauti tofauti. Ndio maana wakazalikana watu wenye rangi tofauti tofauti, lakini wanadamu wote asili yao ni moja. Kwa hiyo mtu hawezi kubaguliwa kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu wote wametokana na mwanamke mmoja na wote wametokana na mwanamume mmoja. Sheikh Mawinda, karibu sana. Karibu. Kwa hiyo watu wote wametokana na mwanamke mmoja na wametokana na mwanamume mmoja. Kwa hiyo mtu hawezi kubaguliwa kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu sote tumeumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni yule ambaye atakayekuwa mcha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu. Mtume anawahubiria watu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Kwenye hadithi yake Mtume na yeye vile vile ameanza ya ayuhan nasu, enyi watu. Kisha Mtume akasema, ala inna rabbakum wahidun, zindukeni enyi watu, hakika ya Mola wenu ni mmoja, Mungu wenu ni mmoja aliyowaumba. Ulama wanasema ala iliyokuja hapa ya tanbihi, kuwazindua watu, zindukeni wanadamu, hakika ya Mungu wenu ni mmoja. Wa inna abaakum wahidun, baba yenu wanadamu ni mmoja. Ala, Mtume akasema tena, zindukeni wanadamu, la fadla liarabi, hakuna ubora wa Mwarabu. Mtume anasema hakuna ubora wa Mwarabu ala ajami, na juu ya Mwajemi. Yani mtu asije akajifakhiri akajiona mimi Mwarabu ni mbora kushinda Mwajemi. Mtume hapa alikuwa anatoa mfano kati ya Mwarabu na Mwajemi, kwa sababu kuna utofauti kati ya Mwarabu na Mwajemi. Wakina Salman al-Farisi walikuwa ni watu ambao waliotokea upande wa Uajemi, maeneo ya Persia. Sasa palitokea kitu, yule Salman al-Farisi kuna siku alibaguliwa.
Alitokea sahaba mmoja wa Kiquraishi akambagua Salman al-Farisi. Ndio maana Mtume akaja kutoa haya maneno, akaja akawaambia, ala zindukeni enyi Waislamu, la fadla liarabiyu, hakuna ubora wa Mwarabu ala ajamiyu, juu ya Muajemi, au ajamiyu juu ya Muajemi, hakuna ubora huo. Mfano wake ni sawasawa ukasema hakuna ubora wa Mzaramo juu ya Mnyamwezi. Unaweza ukafanya mfano kama huo. Hakuna ubora wa Mdengeleko juu ya mtu pengine labda Mnyaturu, hakuna ubora huo. Hakuna ubora wa mtu Mmasai juu ya Msukuma, hakuna ubora huo. Mtume anakataa jambo kama hilo. Mtume akasema, wala liajamiyu ala arabiyu, na wala hakuna ubora wa Muajemi juu ya Mwarabu. Asitokee mtu ambaye ni Muajemi akajifakhiri akasema mimi ni bora kuliko Mwarabu. Mtume akakataa jambo hilo. Asija akatokea Msukuma akasema siye Kandaziwa tuko wengi tofauti ya nyie huko bwana watu wa pwani, akajifakhiri kwa ukandawaziwa wake. Mtume anakataa. Asija akatokea mtu akasema huyu tumbagueni kwa sababu ni mtu wa Zanzibar. Mtume anasema hakuna ubora huo. Na wala asitoke mtu akasema tumbague kwa sababu huyu ni Mbara. Mtume anakataa jambo hilo, anasema hakuna ubora wa Muajemi juu ya Mwarabu. Kisha Mtume akasema, wala li ahmar ala aswad, na wala hakuna ubora wa mweusi ubora wa mtu mwekundu, yani kwa maana ya mtu ambaye rangi yake kama ya kati na kati hivi, sio mweusi na wala sio mweupe, yani ahmar, anakuwa na rangi fulani hivi kama nyekundu. Hakuna ubora huo juu ya mtu mweusi. Mtume hapa na hapo alikuwa anapigilia msumali kwamba asitoke mtu akamdharau mtu mwingine kwa kuwa yeye ni mweupe, basi akamdharau mtu ambaye ni mweusi. Mtume anakataza jambo hilo. Kisha akasema, wala li aswada ala ahmar, na wala hakuna ubora wa mtu mweusi juu ya mtu mweupe. Mtume anakataa jambo hilo. Kisha akasema, illa bitaqwa, isipokuwa kwa uchamungu. Kwa hiyo ubora wa mtu tunautafuta kwenye uchamungu wake. Hatuutafuti ubora wa mtu kwa sababu ya rangi yake, hatuutafuti ubora wa mtu kwa sababu ya kabila yake. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekataza jambo hilo, akasema, inna abaakum wahid, baba yenu nyinyi ni mmoja. Baba yetu ni mmoja, Adamu alayhi salam. Hakuna mtu ambaye anaweza akajifakhiri hapa akasema mimi nina baba mwingine tofauti na Adam. Hakuna mtu anaweza akasema hivi. Sasa ikiwa baba yetu ni mmoja, Mtume akasema hakuna anayeweza kujiona bora kumshinda mtu mwingine. Lazima kila Muislamu alitambue hili kwenye akili yake, asije akajifakhiri kwa rangi yake. Na namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hakika laqad khalaqna al-insana, ulama wanasema ikija herufi ya qad katika ibara yoyote, katika sentensi yoyote, na mbele yake ikaja fi'lu mau, maana yake tufidu tahqiq. Mwenyezi Mungu hapa anaonyesha msisitizo kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa bora zaidi. Yani mwanadamu unayemuona mkono mmoja ana, huyo ni bora. Unayemuona huyu ni mweusi, huyo ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unayemuona mlemavu wa macho ni bora. Yani as long as ni mwanadamu, as long as ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa bora zaidi. Ukitafuta kiumbe ambaye ameumbwa kwenye ubora wa hali ya juu, hakuna kiumbe aliyeumbwa kwenye ubora wa hali ya juu kumshinda mwanadamu. Tausi rangi zake anavutia, anang'aa ukimuona, lakini juu ya uzuri wake tausi hakuumbwa kwa uzuri huo kumshinda mwanadamu. Mwanadamu hata awe na sura mbaya, bado mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yule ni bora. Na ubora wa mwanadamu, namna alivyoumbwa mwanadamu, ubora wake na thamani yake, hakuna kiumbe anaifikia thamani ama ubora wa mwanadamu. Hakuna kiumbe
aliyeumbwa kwa ubora na thamani ya kumshinda mwanadamu, hakuna. Niliwahi kutokea tukio moja, nakumbuka niliwahi kuwasimulia. Kulikuwa na sahaba mmoja alikuwa akiitwa Julaibib. Julaibib alikuwa Mwenyezi Mungu amemuumba ni mfupi, lakini Julaibib sura yake haikuwa nzuri. Sura yake haikuwa nzuri, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwende radhi. Julaibib siku moja akawa anataka kwenda kuoa. Mtume alimuuliza, ya Julaibib, ala tatazawaj? Julaibib, wewe hutaki kuoa? Anamuuliza, hutaki kuoa? Julaibib anamjibu Mtume, anamwambia, ya Rasulullah, man yuzawijni fil Madina, ni nani ataniozesha hapa katika mji wa Madina kwa hali yangu unavyoniona? Kwanza alikuwa fukara, pili alikuwa ni mfupi, tatu sura yake haikuwa nzuri. Ni nani unadhani hapa katika mji wa Madina ataniozesha mimi? Julaibib alikuwa anabaguliwa na watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, njoo, nenda katika nyumba fulani, pale kuna binti mzuri, peleka taarifa, waambie Mtume kanituma nilete posa hapa, na wakikuuliza posa ya nani, waambie mimi nimekuja kumuoa binti aliyekuwa katika nyumba hii. Julaibib akamwambia Mtume, itawezekana hiyo? Mtume akamwambia, nenda. Julaibib akaenda mpaka kwenye ile nyumba. Alipofika pale, wakamkaribisha kwa bashasha. Baada ya kumkaribisha kwa bashasha, Julaibib akauliza, haya, kitu gani kimekuleta? Julaibib akawaambia, Mtume ameniagiza nilete posa hapa nyumbani kwenu ya binti yenu. Wale watu wakafurahi kwelikweli, wakaona, binti yetu anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, nani anataka kumuoa? Julaibib akawaambia, Mtume ameniambia nilete posa, mimi ndo nimuoe binti yenu. Wale wenye binti, masahaba wale, yule mke na mume wote nyuso zao zikasawijika, kila mmoja uso ukawa mwekundu. Akaanza kumuuliza, we Julaibib, wa kuoa katika nyumba yetu? We kwa hali yako ya ufukara unavyojiona, we unaweza ukaoa katika nyumba yetu? Sasa wakati wanamwambia hivyo, yule binti alikuwa yupo chumbani anasikia wakati Julaibib anazodolewa. Kilichokuja kutokea, yule binti akaja sebuleni akamwambia, baba, ikiwa jambo hilo kalileta Mtume kwamba mimi niolewe na Julaibib, basi mimi niko radhi kuolewa na Julaibib. Ikiwa Mtume kasema hivyo, mimi niolewe na Julaibib, basi mimi niko radhi kuolewa na Julaibib. Ikiwa jambo kalihukumu Allah na kalihukumu Mtume, basi Muislamu hana khiari juu ya jambo hilo. Kwa hiyo mimi niko radhi kuolewa na Julaibib. Wale wazazi waliposikia hivyo, wakamuozesha yule binti kwa Julaibib. Julaibib akamuoa mwanamke mzuri katika mji wa Madina, ambaye masahaba wengi walikuwa wanamtaka lakini walimkosa. Lakini akaja akaolewa na sahaba ambaye aliyekuwa ni fukara, sahaba aliyekuwa ambaye ni mfupi, sura yake haikuwa nzuri, lakini akaja akaoa mwanamke aliyekuwa mzuri. Kwa sababu gani? Yule binti alizingatia maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Julaibib alibaguliwa kwa hali yake, kwa maumbile yake aliyokuwa nayo, lakini Mtume anakataza kumbagua mtu kwa maumbile yake, kwa hali yake ya ufukara aliyokuwa nayo. Asibaguliwe mtu kwa hali yake hiyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hakuna ubora wa mwanadamu mmoja kwenda kwa mwanadamu mwingine illa bitaqwa, isipokuwa kwa uchamungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako baadhi ya watu wanawabagua wanadamu wenzao kwa makabila. Kuna baadhi ya watu wanawabagua wanadamu wenzao kwa rangi, kwamba mimi najiona pengine ni Mwarabu, huyu ni Mswahili. Tena inafikia kiwango, kuna baadhi ya watu hata ukiswali nao, imamu akisema sau, basi kuna baadhi ya watu ukimsogezea mguu anasogeza ule mguu wake. Kuna msikiti mmoja nilishawahi kuswali mimi, kuna mtu mmoja nilikuwa naswali na pembeni hapa, kila nikisogeza mguu yule bwana anasogeza mguu wake. Nikawa najiuliza, huyu bwana vipi? Alikuwa mtu ambaye ana rangi nyeupe. Kumbe kuna baadhi ya watu wana ubaguzi mpaka kwenye sala, kiasi ambacho ukimsogezea mguu, akishajua wewe mtu mweusi tu, hataki kuunganisha mguu baina yako wewe na yeye. Sasa Mtume anakataza, hakuna ubora wa mtu mweupe juu ya mtu mweusi, na wala hakuna ubora wa mtu mweusi juu ya mtu mweupe illa bitaqwa.
Ubora wa mtu unapimwa kwenye uchamungu wake aliyokuwa nao. Sasa leo duniani ukitazama, utakuta kuna swala la ubaguzi limeingia. Kwa mfano, ukiangalia katika nchi ya Afrika ya Kusini, kuna kitu kinaitwa xenophobia. Xenophobia ni aina ya ubaguzi ambao watu wanabaguliwa kwa utaifa au uzawa. Kuna kitu kinaitwa uzawa, ubaguzi wa kitaifa, kimaeneo, kikanda. Yani pengine wa Tanzania wanakuwa hawatakiwi South Africa, pengine wa Nigeria wanakuwa hawatakiwi South Africa, pengine wa Mozambiki, watu wa Ghana. Tumeshuhudia hivyo, na baadhi ya mataifa mengine wanafanya iko kitu kinaitwa xenophobia. Yani ni kuwafukuza watu katika taifa lenu kwamba hamtaki kuchanganyika na watu wa mataifa mengine. Kitendo hiki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekikataza. Kitendo hiki Uislamu umekikataza. Duniani kuliwahi kutokea matukio mengi sana ya ubaguzi. Ukisoma katika historia, kuna matukio ya ubaguzi yaliwahi kutokea 1948 mpaka 1994. Katika nchi ya Afrika ya Kusini kulikuwa na kitu kinaitwa apartheid. Kulikuwa na ubaguzi baina ya watu weupe na watu weusi wa Afrika ya Kusini. Kulikuwa na ubaguzi wa watu weupe na watu weusi, na watu weupe walikuwa wakigewa haki zaidi kuliko ni watu weusi Afrika ya Kusini. Kuanzia 1948 mpaka mwaka 94 Afrika ya Kusini inapata uhuru, ndio yanakuja kukomeshwa hayo mambo ya ubaguzi wa watu weupe. Wakati 2000 nakumbuka na 2009 mimi nakwenda kusoma Afrika ya Kusini, yani ubaguzi niliukuta. Yani bado kuna maeneo ambayo mpaka leo Afrika ya Kusini kuna baadhi ya watu weusi hawakai katika yale maeneo. Kwa mfano, ukienda maeneo ya East London, Afrika ya Kusini kuna maeneo wanapata East London. Ukienda kule East London, asilimia kubwa wanakaa watu weupe. Na kama mtu mweusi akienda kukaa, basi kwa vyovyote atakutana na ubaguzi wa rangi. Kwa vyovyote atakutana nao ubaguzi wa rangi ukienda maeneo ya East London na baadhi ya maeneo mengine ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo niliyakuta hayo mambo. Lakini sasa imekwenda mbali zaidi. Wale wa Afrika ya Kusini wenyewe, wale watu weusi wa Afrika ya Kusini, badala ya wao walikuwa wakilalamika wanabaguliwa na watu weupe, sasa hivi na wao wanawabagua wenzao, watu weusi wenzao, kwamba watu wakitoka mataifa mengine hawaruhusiwi kuja Afrika ya Kusini. Hii inaitwa xenophobia. Hata mimi niliikuta kule. Kuna baadhi ya nyakati wale watu huwa wanaamua kucharuka tu kwamba hatutaki watu wa mataifa mengine katika nchi yetu, wanaamua kuwafukuza. Hiki kitu nimekikuta South Africa kipo. Sasa moja ya kitu ambacho Mandela alikwenda nacho katika nchi ya Afrika ya Kusini baada ya kupata uhuru 1994. Ukisoma kwenye kile kitabu cha The Long Walk to Freedom ambacho Mandela amekiandika, moja ya kitu ambacho alikiandika Mandela ni kwamba tuna kila sababu ya kuunganisha umoja wetu bila ya kumbagua mtu kwa rangi yake, bila ya kumbagua mtu kwa kabila lake, bila ya kumbagua mtu kwa utaifa wake. Hiyo ni moja ya slogan ambayo Mandela aliingia nayo alipokuwa anakwenda kuiongoza Afrika ya Kusini. Na ndio maana unaona kilipatikana kitu kinaitwa apartheid. Yalipatikana maridhiano ya kitaifa baina ya watu weusi na makaburu. Iliundwa kamati maalum ya maridhiano ikiongozwa na mtu mmoja alikuwa akiitwa Desmond Tutu, askofu mmoja na bishop mmoja kule Afrika ya Kusini, ana heshima kubwa sana. Ndio aliendesha ile kamati ya maridhiano baina ya makaburu na watu weusi wa Afrika ya Kusini, na mwisho wa siku wakaridhiana, wakawa wanaishi mahala pamoja wa Afrika ya Kusini. Sasa baadaye ile dhambi ikawa inaendelea, watu weusi sasa wanaanza kuwabagua watu weusi wenzao. Sasa Uislamu unakataza kile kitu, kubaguana kwa mataifa ama kiukanda, kwamba bwana hapa watu wa aina fulani hawaruhusiwi kuja hapa katika taifa letu. Uislamu unakataza jambo kama lile. Sasa kinachowakosi kwa mfano Afrika ya Kusini ni kwa sababu ya dini. Dini imekuwa, ile imani ya dini imekuwa ni ndogo sana. Imani ya dini South Africa
ni ndogo sana. Yani 100% ya wakazi wa Afrika ya Kusini 98% ni watu ambao wa dini nyingine. Yani 2% tu ndio Waislamu katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo watu wengi sana wamekosa ile imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua, mtu akimuelewa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa hawezi kumbagua mtu kwa rangi yake wala ukabila wala ukanda wala kwa nchi, hawezi kumbagua kwa sababu anaelewa Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Hawezi kumbagua mtu. Kwa hiyo kinachowakosa Afrika ya Kusini ni ile imani ya dini, wamekuwa hawana. Ndio maana unakuta wanaanza kuwabagua watu weusi wenzao kwamba wewe unatoka Tanzania hatukutaki, wewe unatoka Ghana hatukutaki, wewe Nigeria hatukutaki, wewe wapi hatukutaki. Ile ni ukosefu wa imani ya dini. Kwa hiyo Uislamu unapinga kitu kama kile. Ukisoma katika historia, Marekani kulikuwa na ubaguzi vile vile baina ya watu weupe na watu weusi, wenyewe walikuwa wanaita Jim Crow laws. Ukisoma katika historia utakuta kitu kama hiko. Watu weusi walikuwa wanabaguliwa katika taifa la Marekani. Yani ukisoma katika historia, watu kama wakina Martin Luther King walianzisha harakati mbalimbali za kukomboa uhuru wa watu weusi katika taifa la Marekani. Watu wakina Martin Luther King ni wanaharakati ambao walikuja katika taifa la Marekani kuja kutafuta uhuru wa watu weusi, na wanaharakati wengine wengi walikuja, na harakati nyingi ziliendeshwa katika taifa la Marekani. Lakini miaka hiyo kulikuwa na ubaguzi wa rangi kiasi ambacho mtu mweusi ilikuwa hairuhusiwi kukaa mtaa mmoja na mtu mweupe, ilikuwa hairuhusiwi. Kuna baadhi ya maeneo ambapo watu weusi ndio walikuwa wanakaa, lakini kuna maeneo huruhusiwi. Na kuna baadhi ya nchi mpaka leo ukienda Ulaya kuna mitaa ambayo watu weusi hawaruhusiwi kukaa. Upo ubaguzi, sio kwa kiwango kikubwa kama mwanzo, lakini mpaka leo kuna baadhi ya nchi ubaguzi upo. Bali kuna baadhi ya maeneo tunaweza kuona kama Italy, kama Ujerumani, kuna watu wanafanyiwa ubaguzi wa rangi, tunaita racism. Hii ni aina ya ubaguzi wa rangi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameikataza, kwamba hakuna ubora wa mtu mweupe juu ya mtu mweusi na wala hakuna ubora wa mtu mweusi juu ya mtu mweupe. Mtume akakataza illa bitaqwa. Lakini utakuta kuna baadhi ya nyakati mchezaji mpira anarushiwa gandarandizi. Tumeshuhudia wakina Vinicius, nyie mnamjua Vinicius nyinyi. Yeye anacheka, anamjua Vinicius. Watu kama kina Vinicius tumeshuhudia wakifanyiwa ubaguzi wa rangi. Wakina Samuel Eto'o tumeona wakifanyiwa ubaguzi wa rangi. Tumeona wakina mchezaji gani wa Barcelona sasa hivi yule? Nani? Lamine Yamal. Huyo mnamjua Lakini ingekuwa sala mathematics hapa kila mmoja angeanza kukimbia. Lamine Yamal. Kwa hiyo yule naye tumeona ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa racism, ubaguzi wa rangi ambao unaendelea katika nchi za Ulaya. Sasa kitu kile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekikataza, kwamba asibaguliwe mtu kwa rangi yake, kwa kuwa huyu ni mweusi abaguliwe, au kwa kuwa huyu ni mweupe abaguliwe. La, ni kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekikataza. Nchi kama Rwanda 1994, Rwanda genocide, mauaji ya kimbari ya Rwanda, tumeshuhudia mauaji ya kimbari ya Rwanda. Ni ubaguzi wa kikabila baina ya Wahutu na Watusi. Wahutu na Watusi walibaguana wao kwa wao. Rwanda 1994, Rwanda genocide. Ukisoma katika historia utakuta more than 1 million people killed. Zaidi ya watu 1,000,000 waliuawa 1994, Rwanda genocide. Kwa nini? Ulikuwa ni ubaguzi wa kikabila, huyu Mhutu, huyu Mtusi, wakauana wenyewe kwa wenyewe. Na sababu ilikuwa ni ndogo tu, inaonekana watu fulani wanapewa bora zaidi kuliko ni watu wengine. Watu wakaanza kupublish baadhi kwenye vyombo vya habari, unajua watu fulani wanapendelewa, watu fulani hivi, watu fulani hivi. Mwisho wa siku moja kuna Mhutu mmoja akasimama kwenye media akawaita Watusi cockroach, akawaita kuwa mende. Alafu akatangaza kuanzia leo akionekana Mtusi yoyote barabarani kata kichwa. Na Watusi nao wakatangaza akionekana Mhutu yoyote barabarani kata kichwa. Watu wakaanza kubaguana kwa ukabila. Ilitokea Rwanda 1994, Rwanda genocide hiyo. Na kilichosababisha ilikuwa kitu kidogo tu. Watu walikaa wakatengeneza chuki kupitia vyombo vya habari.
na ile chuki ikaenea. Kama unavyoona sasa hivi hapa Tanzania, Sheikh Mawinda, kuna vyombo vya habari vinatumika wakati mwingine kuchochea baadhi ya mambo, na ili jambo inatakiwa serikali liwe makini sana. Yani kuna media huwa zinaanzishwa kimkakati kwa ajili ya kuchochea baadhi ya mambo fulani fulani. Kuna podcast zinaanzishwa, lengo ni kuchochea baadhi ya habari fulani fulani. Utakuta kuna podcast moja Sheikh Mawinda inaanzishwa, kisha wanaalikwa viongozi fulani fulani wastaafu wale waliopita serikalini. Kisha wakishaalikwa kwenye ile podcast, anawekwa pale, kisha anaanza kuulizwa maswali. Yale maswali yanakuwa ni ya kimkakati. Yale maswali yanakuwa ni maswali ya uchokozi ya kimkakati. Bali imefikia kiwango wale viongozi na wenyewe pia wanakuwa wanatumika kuchochea baadhi ya mambo. Wale viongozi wale wanakuwa wanatumika kuchochea baadhi ya mambo. Inafikia kiwango mpaka wakati mwingine wanatoa siri za nchi. Unajua ukishakuwa kiongozi wa serikali unaapa kulinda siri ya serikali. Kwa hiyo hata ukiitwa kwenye media kuna baadhi ya vitu huwezi kuviongea. Lakini kuna podcast zinaanzishwa, kisha wanaitwa wale viongozi wanaanza kuulizwa baadhi ya maswali fulani fulani ya kimkakati. Kisha ule kiongozi anaanza kutoa siri za serikali. Tulifanya hivi, ilikuwa hivi, ilikaa hivi. Kumbe lengo ni kuchochea baadhi ya mambo fulani fulani. Kwa hiyo umakini mkubwa sana unahitajika kwenye hizi media, kwa sababu Rwanda ilisababishwa na media. Alienda mtusi mmoja akakaa kwenye media akawaita kule wengine wa Wahutu kwamba cockroach. Mwisho wa siku akaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe wakauana. Kwa hiyo umakini unahitajika sana kwenye uchochezi, hasa kwenye upande wa media. Kwa hiyo ilitokea Rwanda 1994 Rwanda genocide. Lakini Ujerumani vile vile, ukiangalia historia ya Holocaust ile ya Hitler, anaua Mayahudi. Wakati Hitler anawaua Wayahudi, ilikuwa ni katika moja ya mauaji mabaya sana. Holocaust ukisoma katika historia ni katika moja ya mauaji yaliyowahi kutokea duniani mabaya sana. Kwa hiyo ukisoma kwenye historia kuna matukio mengi. India ilishawahi kukabiliwa na migogoro ya ubaguzi vile vile. Mpaka leo India kuna baadhi ya maeneo kuna ubaguzi upo unaendelea. Kwa hiyo kuna maeneo mengi duniani ilishawahi kutokea ubaguzi na watu wakauana sana. Kwa hiyo Uislamu umekuja kupinga kitu kinaitwa ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikanda, ubaguzi wa kikabila. Uislamu umekuja kupinga. Sasa usistaajabu leo mtu akaanza kumbagua mtu kwa sababu huyu katoka Zanzibar. Mtu akambagua huyu bwana Mzanzibari tumbague. Uislamu haufundishi kitu kama hiko. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala ni kufahamiana. Huyu kaumbwa Mzanzibari, huyu kaumbwa Mtanganyika, yule kaumbwa Makonde, yule kaumbwa mtu wa Mozambiki. Litaarafu ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asibaguliwe mtu kwa sababu katoka mahala fulani. Uislamu unakataza. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kulikuwa na masahaba masahaba wengi waliotoka katika mataifa mengine. Kwa mfano, kulikuwa na sahaba alikuwa akiitwa Salman al-Farisi. Alitoka upande wa Uajemi, ambapo leo tunasema ni Irani, ambayo ilikuwa ni katika dola ya Persian Empire. Salman al-Farisi alitokea kule, alikuwa ni katika moja masahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena Mtume aliwahi kumtolea mfano siku moja ya kwamba itafika mahala nguvu ya Uislamu itatokea upande huu, akimwelekeza kidole Salman al-Farisi ambaye alikuwa ni Muajemi. Salman al-Farisi, Mtume alimwelekeza kwamba itafika mahala nguvu ya Uislamu huko tunapokwenda itatoka upande huu. Mtume akimwelekezea kidole Salman al-Farisi. Salman al-Farisi hakuwa Mwarabu, lakini hakubaguliwa eti kwa sababu ni Muajemi. Mtume hakumbagua Salman al-Farisi, wala masahaba hawakumbagua Salman al-Farisi. Bali ukisoma kwenye historia kuna sahaba mwingine alikuwa akiitwa Bilal ibn Rabah. Alikuwa ni mtu mweusi. Bilal ibn Rabah alikuwa ni mtu mweusi, lakini Mtume hakumbagua kwa sababu ya weusi wake, kwa sababu Mtume ameletwa ulimwenguni kuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima bila ya kubagua. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume tumekutuma wewe katika ulimwengu mzima uende kuwa rahma, ulimwengu mzima uwe ni huruma, kwa sababu watu walikuwa wamepotea. Sasa watu weusi walikuwa wakichukuliwa kama ni watumwa, walikuwa wakipelekwa katika baadhi ya nchi, wakienda Marekani, wakienda katika baadhi ya maeneo mengine. Leo watu wamepindua historia tu.
wanaelezwa kwamba Waarabu ndio wameanzisha historia ya utumwa, which is not true. Yani ni vile tu watu wanaamua kutengeneza propaganda kuwachafua baadhi ya watu wa aina fulani, kwa sababu tu wanajua kwamba dini ya Uislamu imetokea wapi. Kwa hiyo wakati fulani wanaamua kuwachafua tu watu. Lakini ukisoma kuna watu walikuja huku kuanza utumwa kabla ya Waarabu hawajaja. Huku Afrika Mashariki ya Kati huku walikuja watu kuanzisha utumwa kabla ya Waarabu hawajaja huku. Kwani kina Vasco da Gama ndio walianza kuja kabla ya Waarabu? Kina Vasco da Gama ndio walianza kuchukua watu kupeleka utumwani kabla ya Waarabu? Kwa nini leo ionekane kuwa walianzisha utumwa walikuwa ni Waarabu? Tafsiri yake ni kwamba wakati fulani ukitaka kumuua paka mpe jina baya. Kwa hiyo wanaeleza duniani kwamba biashara ya utumwa imeletwa na Waarabu, lakini kina Vasco da Gama hawataji. Yani kina Vasco da Gama wanaonekana walileta dini huku, ila Waarabu ndio walikuja kuchukua watumwa, which is not true. Historia hii inapotoshwa. Aloanza kuja kuchukua watumwa na biashara ya utumwa Afrika Mashariki ni Vasco da Gama. Japokuwa ni biashara ambayo ilikuwa inaendelea Ulaya na nchi za Asia na nchi za Hijaz, ilikuwepo tangu na tangu, lakini mtume alikuja kuikomesha hii biashara na mtume alikuja kuondosha hii. Ndio maana unaona Bilali ni katika mmoja wa masahaba waliokombolewa kwa fedha nyingi, na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alimkomboa kwa fedha nyingi Bilali baada ya kuingia katika Uislamu, na akakataa kumkana bwana mtume Muhammad, akawa anapata adhabu kali na yule bwana wake aliyekuwa anammiliki. Ikafikia mahala Abu Bakari akatoa pesa nyingi kwenda kumgomboa Bilal ibn Rabah. Abu Bakari alitoa pesa nyingi kwenda kumgomboa Bilal ibn Rabah. Na toka hapo Bilal akawa yupo huru, bali mtume akamfanya kuwa ndio muadhini wake. Tazama hiyo vilonzo na maajabu. Mtume akamfanya Bilal kuwa ndio muadhini wake. Inafaradhishwa sala, muadhini wa kwanza mtume anamfanya kuwa ni Bilal ibn Rabah. Mtu mweusi. Kulikuwa na Waarabu, kulikuwa na watu ambao wana sauti nzuri, kuna watu ambao walikuwa na lafdhi nzuri ya Kiarabu. Ilifika mahala Bilali kuna baadhi ya matamshi ilikuwa hawezi kuyatamka. Kwa mfano kwenye lugha ya Kihabesh, na inasemekana Bilali alikuwa ni Mnubi. Yani wameathirika ile mother tongue, ile lugha yao ya asili ya Wahabeshi imewaharibu kiasi ambacho mpaka hawawezi kusema shini. Sisi Waswahili tunaweza kusema shini, Wahabeshi hawawezi kusema shini, wanasema sini. Kwa hiyo ukimwambia aseme ashhadu an la ilaha illa Allah hawezi, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Bilali ilikuwa hawezi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah kwenye adhana, ilikuwa hawezi, ilikuwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini mtume alimfanya hivyo hivyo kuwa muadhini wake. Kwa nini? Mtume alikuwa anatufundisha kwamba hakuna ubaguzi wa rangi, kwamba kwa kuwa huyu ni Mwarabu anatamka vizuri tukambagua huyu Bilali eti kwa kuwa ni mweusi au atamki vizuri Kiarabu. Mtume hapa alikuwa anaonyesha hakuna ubaguzi katika Uislamu. Siku moja niwapeni kisa. Bilali alikuwa akifanywa fitna kwenye ile nafasi ya uadhini, alikuwa akifanywa fitna na baadhi ya watu walikuwa wanaitaka ile nafasi. Siku moja Bilali akawa anaelekea msikitini kwenda kuadhini. Kuna sahaba mmoja akawa amemuwai Bilali, yeye akawahi kwenda kuadhini. Bilali anafika pale na kutaadhani na adhiniwa, basi Bilali akakaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa nyumba yake ipo karibuni na msikiti, alisikia adhana inaadhiniwa, akaingia wakasali. Baada ya kumaliza kusali, Jibril alayhi salam akashuka kwa mtume kumuuliza, hivi nyinyi mmesali leo sala ya dhuhuri? Mtume akamwambia naam, tumesali. Akamwambia tumezoea kusikia sisi wakazi wa mbinguni adhana ikiadhiniwa huko ardhini, sisi tunasikia, lakini leo hatujasikia. Mtume akaanza kuuliza, ni nani kaadhini leo? Akatokea mtu mmoja akasema, mimi nimeadhini. Mtume akamwambia, kwa nini hajaadhini Bilali? Bilali alikuwa amechelewa. Hali ya kuwa Bilali alikuwa hajachelewa. Jibril akamwambia Mtume, basi ndio maana tulikuwa tujasikia adhana, kwa sababu tunaisikia adhana ya Bilali ikiadhiniwa duniani. Kwa hiyo unaweza ukuona fadhila ya Bilal, ubora wa Bilali aliyokuwa nao, juu ya kwamba alikuwa mtu mweusi, lakini adhana yake ilikuwa inasikika mpaka mbinguni. Bali Bilali ndio mwanadamu ambaye alikuwa akitembea ile miguu yake hashhash,
miguu yake, zile hatua zake, ilikuwa akitembea duniani ilikuwa anaonekana anatembea peponi. Kwa sababu mtume alipokuwa amekwenda katika safari yake Isra wal Mi'raj, alipokuwa amekwenda kutembelea katika pepo, anapitishwa katika pepo, katika moto, alipokwenda peponi akawa anasikia miguu ya mtu anatembea. Akamuuliza Jibril, nani huyo? Akaambia huyo ni Bilali, anatembea ardhini, miguu yake inatembea peponi. Tazama, Bilali alikuwa ni mtu mweusi, lakini bado alikuwa ni mtu ambaye ana ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bali ni sahaba aliyepata fadhila kubwa kwa yale ambayo aliyokuwa anayafanya. Alikuwa ndio muadhini wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali ndio sahaba ambaye Bilal, mtu mweusi, ndio sahaba ambaye aliyekuwa mtume anamuota mara kwa mara. Yani ilikuwa mtume anamjia Bilali katika ndoto mara kwa mara. Unajua, baada ya kifo cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokea pale katika mji wa Madina, kuna baadhi ya masahaba waliondoka kwa huzuni tu ya kuhuzunika, sio kwa maana waliamua kuondoka, pengine huzuni yao ilikuwa ni kubwa. Yani kila wakikaa wanafikiria mtume tulikuwa tunakaa naye hapa, mtume alikuwa akitufundisha hapa, mtume tulikuwa tukienda naye hivi. Kwa hiyo huzuni zao zilikuwa haziondoki katika mioyo. Kwa hiyo kuna wengine wakaamua kuhama. Ndio baadhi ya ulama wanasema hata sababu ya kifo cha Saidina Abubakar haikuchukua muda mrefu baada ya kifo cha mtume, kwa sababu Abubakar alipata ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Yani ile huzuni na mawazo juu ya kumuasa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Abubakar akapata ugonjwa wa vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo. Ilikuwa inafika hatua Abubakar alikuwa anawaza mpaka ikawa inafikia hatua nyongo inatapika. Nyongo inatapika, na ilikuwa inafika mahala masahaba wanasimulia, wanasema harufu ya mdomo wake Abubakar ilikuwa inasikika kama vile maini yanaungua. Yani nyongo ilikuwa inatapika mpaka yale maini kama vile yanaungua, harufu ikawa inatoka mdomoni. Yale mawazo aliyokuwa nayo Abubakar Siddiq juu ya bwana mtume Muhammad. Haikuchukua muda mrefu akafariki. Bilali akaamua kuhama, akahamia Sham. Alipokuwa amekwenda Sham, Bilal akakaa kule, mtume akamjia katika ndoto kwamba mbona umenihama muda mrefu hujaja kunizuru kwenye kaburi langu? Bilali anafunga safari, anatoka kule Sham, anakuja kumzuru mtume Madina. Anafika pale Madina, wajukuu wake mtume Hassan na Hussein wanamuomba Bilali apande kwenye kinara kwenda kuadhini. Bilali anakataa kuadhini. Wakamuomba tena Hassan na Hussein, akakubali Bilali kwenda kuadhini. Bilali anapanda kwenda kuadhini, mji mzima wa Madina ukaangua vilio. Watu wakaanza kutoka mashariki, magharibi, kila mmoja akawa anakuja analia. Wengine wanasema mtume kafufuka, kwa sababu wakaanza kuikumbuka sauti ya Bilal. Walikuwa wanajua Bilali akiadhini mtume anaingia msikitini. Sasa walipoisikia sauti ya Bilali wakawa wanajiuliza mtume kafufuka. Watu wakawa wanakuja, msikiti wa mtume ukajaa. Bilali alipokuwa ameona watu wamejaa msikitini, akashindwa kuendelea na adhana. Kilio, kwikwi, mpaka anaanguka chini akiwa anamkumbuka bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni sahaba aliyepata sharafu kubwa juu ya rangi yake ya weusi, lakini mtume alimpa ubora mkubwa kuonyesha kwamba hakuna ubaguzi katika Uislamu. Ukiingia msikitini, mkienda kupanga swafu, ukimkuta mtu anakubagua, anasogeza mguu, huyo bado imani yake haipo sawa sawa. Huyo mtu imani yake haipo sawa sawa. Na hili ninalisema, kuna baadhi ya watu wana tabia hiyo katika misikiti. Kuna baadhi ya watu wana tabia hiyo. Imamu anasema sawu sufufakum, i'tadilu, aqimu sufufakum, watu hadhu baina almanakib wal aqdam. Yani manake mabega kwa bega yagusane, nyayo kwa nyayo. Kuna watu ukimpelekea nyayo anakwepesha, ukimpelekea kidole anakwepesha, ukimpelekea bega hataki kugusana na Muislamu wenzie. Ni nini ubaguzi uliokuwa umemjaa? Huyu mtu imani yake haipo sawa sawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ubora wa mtu unapimwa kwenye uchamungu. Wewe una uchamungu gani mpaka unafikia kiwango cha kumbagua mwenzio kwa rangi yake, kwa ukabila, kwa utaifa? Mimi taifa fulani ndio bora. Nani kasema Uislamu unazingatia hivyo? Kama ingelikuwa Uislamu unazingatia ubora wa kitaifa, Bilali asingekuwa muadhini wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama Uislamu ungekuwa unazingatia mimi mzawa sehemu fulani, Abubakar asingekuwa khalifa wa Uislamu, kwa sababu wale walihama kutoka Maka wakahamia Madina.
alihama kutoka Maka akamia Madina, walikuwa ni wageni wale, walipokelewa na ndugu zao wa Madina. Lakini leo katika Uislamu kuna baadhi ya watu wanawabagua wenzao. Bwana, mimi wewe umekuja hapa Dar es Salaam, mimi Mzaramo, wewe umetoka huko Mnyamwezi, wewe hapa kuhusu. Uislamu hausemi hivyo. Uislamu hausemi hivyo.